na thitacia utuko ndumaini ya gicio kia ubunge gia Kapsaret ari utuko wa ditimarano ya muingi na mafitha a forithi aria marokite na itanyere ya gwikia ngono mu bunge wa Kapsaret Oscar Sudi hindi maratungana na gikundi kia andu ethi aria maraiyuritwo ni matukuya kirahinga barabara na mahiga na kuruda miti na kwamba hema kihingo-ini kia mucii wa Sudi kurigiriria forithi kumuikia ngono. Hawa ni wezi. Tunataka tumwambie Matiang'i. Tunataka tumwambie Matiang'i. Kama hii ni mambo yake ambayo anataka kutumia, sisi hatukubaliani na hii. Ruta chana alisema kwamba polisi watumiwe kwa njia mzuri. Leo hii ni siasa hii. Na kwa umoja wetu tumesema heshima kuu ambayo sisi tungependelea kama wananchi wa hapa Kapseret ni kwamba tafadhali mtambaye kama ni kukujia mheshimiwa, njoo kwa wakati wa mchana. Njoo wakati kila mmoja anaangalia. Gashagashe ni ya guthimana isho kana forithi, mudrume mone ya ragura lirethu dhuwa kuro lirathine forithi. It is obvious from what you saw this morning, from what you've been seeing in the social media and the rest. What we are witnessing here, there is serious tension that might lead to breach of peace. And what all we are asking the government officers here is that let us do this thing in the morning in a more civil manner. Sudi arakoretwo atabania mucemani wa gutungana na muingi taunini ya Eldoret kuria arakomithiria thirikari ni undu wa kunyamaria aria mataramenyita mbaru akiuga mbara ino yothe yukite niguo kuumbira ungumania uria wirikanite gututhuka ugurini na wendio wa matharaita makurana na COVID-19. Sasa tunaona ya kwamba sisi tukiwa wakati wa Kapseret tunatulumiwa na tuwezi kukubali. Tunasema ya kwamba kama ni serikali ya Uhuru Kenyatta ndio anafanya kazi kama hii, sisi tukiwa wakati wa Kapseret tunakataa. Kuomba sana rais, tulimpigia kura 100% Sudi akiwa anamuombea kura hapa Kapseret. Sasa saa hizi ndio anamnyima usingizi Sudi. Sudi hawezi lala, amejaza maskari vijana wake hapa kwa geti ya Sudi. Kwanza mimi najichuna masikio kwa kupigia mheshimiwa Uhuru kura mara tatu, najuta tena mara mingi sana. Gikugia forithi kwenda gwikia ngono Sudi utuko yokirirwo ni atongoria gicigo kiu makiuga forithi maragerire gwika uguo muthenya kuri na utheri riria Sudi arari muingi-ini. In our culture, you don't go to someone's house at night. When you go to somebody's house at night, it's an act of war. Or people think you want to kill the person. That is why there is a panic. So tafadhali mungekuja mchana. Naomba Rais Uhuru Kenyatta, kama ni kukamata waheshimiwa wetu, wakamate mchana tukiona. Mambo ya usiku hatukubaliani nayo. Mahakama zetu za injini hapa waheshimu, waheshimu viongozi wetu. Si kila mara viongozi wanafikishwa mahakamani wanaidhishwa dhamana yenye haina maana. Oscar Sudi na mbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno makoretwo magiukirirwo ni miario yaeri gucirie mirugamo kauntini itiganite ya kumakumithia na onangikorwo aingi marona ta mararuta miario ina gicinoko na igicungiriria muku o marauga ati mararia umuro ciuhiriire ngoro-ini cia andu aingi. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Julius Karithi wa Munene.